Kama da. Yeah, ni kwa mara nyingine tena. Nakuletea pambano nzuri kari bomba la master tofauti tofauti. Yeah, ngoja toni na kwaje. Yeah, pembeni na mwana Tiger Shroff. Yeah, mzoa ku dance, mzoa kuvunja. Yeah, na mwana mkono kushoto ya Ngunya kwa mambo soma. Na mwana ya MP. Tiger na mwana hapo, najua shuri yake, waga ni angushi. Yeah. Yangunya anaulizwa vipi Tiger utamweza? Na ni mimi. Uhakika upo? Yeye ananichukuliaje yani? Ah, Tiger anacheka. Yang pia anasema ngoja tu hiyo action. Woohoo, dance. Kama dawa. Huyo ndo Yangunya na Yang P. Kwa sababu gani anafanya hivyo? Ndio ikabidi wamchangie wawili ili wamshinde kwa style tofauti tofauti, unajua mmoja muwezi. Kwa ikabidi wamchangie. Ngoja tu inakuaje? Iyo. Moto wapa. Uyo ndo Yang P na Yang Ngunya. Kama. Umuona mampu ayo? Oh. Hatari. Yeah. Umuona action iyo? Hatari. Iyo ndo mbori odi bwana. Yeah. Umuona mampu ayo? Kama da. Dance. Iyo. Imepita. Yeah. Tiger taweza moto huu. Ngoja tuone. Kwa sababu gani? Yeah. Kwa sababu boli hodi wanajivunia sana kwa Tiger. Yeah. Wanajua shughuli yake ya kudansi. Sio poa. Umuona mambo hai? Ah, Tiger elewi. Ngunye. Yang P ni peta. Kama dawa. Wanaita B, KG au DJ Z. Kama dawa. Umuona mambo? Yo, imepita. Yeah, sema nini? Kama unakumbuka Yang P na yule. Umekula kiapo ukasema Tiger hawezi kutu. Ndipo Tiger kamwaingie naye. Yeah, mabibi na mabwana. Kama ilivyo kawaida yetu. Tunamleta mwamba huyu hapa. Tiger Shroff. Ubona mambo hayo? Yes, nani huyu? Kikubwa tu kitakufa umengi. Naomba nazie masikio yako. Kaa tulia kuwa nami. Yeah, upate vitu vya uhakika. Vitu vya ukweli. Uongo. Ukweli. Kama da. Yeah, wanita DJ Z kan. Yeah, ndo mambo yangu haya. Umeona? Yeah, kama da. Baada kutoka kina Ngunya na Yang P, tunamleta mwamba huyu hapa. Nani? Yes, Tiger Shroff. Sema nini akamwingia na mkola mzito huu hapa. Umeona mambo haya? Huyo ndo Tiger. Hebu nicheki shughuli yake. Utaniambia Tiger ya kweli. Namjua. Yeah, nikwambie kitu. Moja kati ya waigizaji kutoka Bollywood wanaojua kucheza uwezo kwa macho Tiger Shroff. Hebu nicheke shughuli yake hapa. Hatari. Umeona kitu hicho? Kweli Tiger jogoa kuchorwa. Yeah, wanaojua kucheza? Kama Hrithik Roshan. Yeah, Shahid Kapoor. Yes, hao ndo wafalme wa Bollywood. Mambo ya kudance. Ndio mambo ya wao. Ngoja tuone kina Yang Ngunya watafika au watamfikia Tiger Shroff. Nakumbuka Yang pia alikuwa kiapo kwamba Tiger aweze kumfikia. Zana kiingia tangia na mzuka gani? Asila hizo. Mwana mambo ya Yang P. Kama mvuli hata koti ya. Asila hizo. Mwana mambo ayo. Tiger kasome. Yeah, mnyonge ni akiake mpeni. Dogo star. Dogo kifazi kani. Uyo ndo mdogo wangu sasa. Atari. Dio. Kama da. Umuona Yang Ngunya, kasema ngoja tumuonyeshe Tiger kwamba sisi mashine kutoka Bollywood. Tumewakuja kumala nyingine tena. Kama da. Dio. Tiger kasema, oh.
mwona mambo ana. Hatari. Sema nini ni cheki action hii hapa? Imepita. Ah we, taka kasema kweli dogo genius. Oh. Tego mwona mambo wangu. Sawa, mimi nitajua utakuwa umenipita kiasi. Lakini hatari. Poa kikubwa tu. Sio mwangaji sana Tiger shule. Tuhesabu kula. Ah we, Tiger mwenyewe akasema nimeshindwa bwana. Akaanza kupiga hata makofi. Yang pia fight Tiger akasema we. Yeah, nimekubali. Ah dogo kanishinda. Sema nini? Kwa sababu anajua mchezo tofauti tofauti tucheze. Umeona mambo hayo? Yeah, yeah, ikabidi warudi tena kwa mwanangu. Yangi pia kama Tiger, hapa anakuja kivingine. Tiger, hapa bandika bandua. Tiger sema hatari. Hebu ni check shema mambo hayo. Hiyo. Huyo ndo Tiger. South Palm zuri na Yank. Ah, ndo akasema usinicheze hiyo. Ndio. Tiger kacheka kwanza. Mwana action hiyo. Biyo akasema Yang pia akasema ngoja ona action ya Tiger na soda udogo huyo huyo ndio dogo jogoa kuchorwa hebu nichekishe mbona style hiyo mbona dai Tiger akasema hapa tunaenda yeah mtazamaje hapo utaniambia mkali nani Tiger au Yang pia.